unajua wote wanasema ati sila na anakuanga wote mwanzo. Unataka unaje tena? Wewe nini? Na unajua ni party time? Nilipo kazi. Si yako na talanta. Sawa sawa, sisi tutakusaidia mali tunaweza manze. Tunataka utoe album, tunataka utese sana hapa. Ai, mzito. Yaani shati anaanza huku tu. Ai, shati ama box box inakaanza. Niko na kutuma. Uende usalimie mtu. Niko hapa na rafiki yangu sana. Eh. Anatoka wapi? Busia. Busia. Mali inaitwa Evohalari. Shabomayeru. Na huyu mjamaa nitisho sana, anakuwa MCA. Nitisho? Ama namna gani? Sawa sawa. Ukitoka kwa hii meza, fika kwa hiyo kaunta hiyo. Yeah. Ni kaunta sasa. Ukiona kaunta. Oh, si. Wewe unasema kaunta bwana. Huyo mwenye anapiga makofi huyo. Eh. Akumine kitu. Kwa ajili yangu. Enda akumine kitu. Enda akujenge kitu. Enda akujenge kitu. Huyo jamaa wa shati ya madoa doa. Matilio ya katen. Sawa sawa. MCA.